Mwigizaji. Maarufu. Ni maarufu. Ni maarufu naye. Ni maarufu. Kufikia sasa Brenda una vipindi vingapi umefanya? Naye. Bado ni hesabu. Okay. Ni hesabu kwa nguvu au kimoyo moyo? Kwa nguvu. Tulianza changing times. Changing times moja. Fanya mali. Mbili. Kona. Tatu. Scandals kibao. Oh, you kipindi ama ni ukweli? Aha. Hiyo ni? It didn't stay long, hizo ni nne. Sugar. Selena. Movie mfanya disconnect. Unataja Monica hapo? Monica. Kumbe si kidogo. Yeah, nyingi. Nafanya disconnect, Subira. 18 hours. Katika vipindi vyako vyote ambavyo umefanya, najua umefanya stage plays as well, that was as this is Sadika, and vile vile pia umekuwa kwenye phones. Ushawahi kutokea kwamba ukampenda co-host, anaitwa nini? Costa mwenzako? Because it happens the all the time. Yeah. Ushawahi kuwa na mahusiano na Costa mwenzako? Unajua nilipoanza, when I was not seriously dating. But I think for most of my nini life, of my life in the limelight, to say me, I was in a relationship. So, haikutokea? Haikutokea. Natangu umeanza kari yako, je, ushaipatiwa role ukakataa kabisa kuifanya? Sijakataa, maanake in our line of work, unapata una bahati ukiwa na kazi. Hauna ule, you don't have the luxury ya kusema hizi sitaki. Kwa hivyo bado sijapata. Labda kitu ambacho nimekataa sana sana ni kufanya music videos. Umeapproachiwa? Nimeapproachiwa sana watu wengi, acha nikasema tu huwa nakataa. Lakini I've stayed away from that for a while. Oh yeah. Kuna vitu vingi huwa vinafanyika wakati wa shooting behind the scene pale. Kitu gani kishafanyika kile ushaifanya? Weird ama kaja ukajutia baadaye. Kaja nikajutia. Maybe sikuwa very vocal about the things that I need. Mimi ni mtu ambaye kama vile mwendako anasema I'm very outspoken, I deserve my rights, give me my rights. Naweza nafanya kazi yangu na zangu. So maybe I can say vitu ambavyo sikuwa very more outspoken about, how I look on the screen. Lakini pia najaribu sana, I don't care so much how I look on the screen as long as nimefanya character yangu na style. Okay. Sasa hivi uigizaji kote duniani umeendelea sana. You know, there's been a lot of progress. Na unakuta siku hizi hata hapa Kenya nimeenda kwenye kuangalia hata za stage, unakuta watu wana kiss for real, you know? Yaani kunakuwa na ukaribu mwingi, yaani kuleta uhalisia wa acting ile kama ni role. Wewe mwenyewe kwa mfano tuseme utokee, upewe role ya kukuwa nude, because it happens all the time. Kitu unaweza kufanya ama ni kitu ambacho unaweza kukikataa? Nimefikiria sana jambo hili. Thank you very much. And I have I have different ways of looking at it. Yes. Kwanza inategemea kwanza mwanzo kabisa wanipa hela ngapi? Yes. Shinga? Wanipa manga? Cha pili pia, is it necessary for yes. you to be there? Because saa zingine pia some writers can be lazy. Inaandikwa tu hapo making out ama the character that's due to wear basi tu for the sake of kujaza ile page. Lakini haisaidii kusukuma ile story. If it's something that is pushing the story, because for me I'm all about the story. It's a scene where I'm being raped and my clothes lazima zitaruliwe. Nitakataa vipi? Nategemea sana kwangu mimi. Sitafanya tu basi for the sake of doing it. Okay. Lazima kuwe na meaning behind it. Ushapiga hizo scenes za kiss na vitu kama hivyo? Mwanzo in my career nilifanya. Ushajipata umebebwa na mahaba yani? Ile nishasema sikupata. Nilipata nini? Ulikuwa pata watu wagwanyu nini? No, I'm joking. I can categorically say nilikuwa mimi nikifanya kazi yangu kama vile tu vile masomo, nilikuwa nikifanya masomo na nasoma kusoma. Kama ni kazi nimekuja pale kazi. Sijakuja kutafuta. I can kiss anybody else kule nje. Mbona nije niharibu kazi yangu? Let's talk about that, masomo yako. Msichana wa watu pale Mama Ngina Girls. Apiga kavu kile mwana msichana. Mwanangu, rafiki yake yule Lizmarami saa hiyo, time hiyo. Lizmarami. Lizmarami, yuende shameli yule msichana. Right now she's in Europe? Yes. She's in Europe. We are very proud of her. Please do tell her that. Yeah, we are kwa mishitaka, both of you are very smart. So, wewe baada ya kupata masomo results, no. Kisha uambie wazazi wako unataka kuigiza. Ilichukuliwa vipi home? It's interesting, manake mimi nilipomaliza sikuwa very yani nilikuwa akili yangu iko very
kama kuna kitu kimoja nakiangalia ni hicho peke yake. So nikiwa high school nilikuwa nataka kupita tu. I wasn't very sure nataka kufanya nini nikimaliza. Yes. But nilipomaliza I wanted to be a vet. Mbaya ni sikuchukuliwa kufanya veterinary services. So nikaingia university USIU. Nilipata mtu ambaye alikuwa ananilipia. Nikaingia USIU nikaanza. Ah, nikaona bwana sina pesa. Mani pia Mungu alikuwa yetu elimisha peke yake, anaelimisha peke yake, so nikasema badala kumshinda nikimsumbua, wacha nitafute kazi. Nikapata kazi Facebook ya Changing Times, ikaanza hivyo. So I think yangu ilikuwa it wasn't a complete shock to them. Yes. Niliwa kujia mdogo mdogo tu, mara nina niko Changing Times, mara nina niko Sugar. Tutangu nika na South Africa. So ilikuwa rahisi kwao, haikuwa mbusa na ukubali. Oh ya? Umezungumzia kwamba ulikuja ukaacha USIU pale? Bana, sikumaliza. Semester moja tu. Salala kidogo. Ungependa kurudi? Ningependa lakini bana nilijaribu. Nikarudi. Kidogo bana amor huyo akanitokezea. Ah, kaibuka mwenzetu. Kaibuka tumboni kabidi nikaacha shule. Na ningeendelea lakini I don't know, just pregnancy. Ungeendelea tu na ile course ambayo unafanya? Na nilikuwa nataka kumaliza, maanake I was doing journalism and international business. Nilikuwa nataka kuimaliza, lakini pia pregnancy hormones, nilikuwa nikienda shule na sinywa tu. Dada. Sisingizia mtoto.